وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. الحمد لله، جزاك الله كل خير، أشكر الله. إن شاء الله شيخ علينا الشيخ محمد وكواب ومحفليك عليه كدوغو ومحفليك مكوجة كواب تعريفة ديو الليلة تعريفة ما الليلة تعريفة ها ما شاء الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد كمشكور الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كبزجيت ونهيتم تمت محمد صلى الله عليه وسلم. لو هي kana na hali yangu kidogo ya kiafya sitoweza kukaa darasa kwa muda refu, sawa, lakini tutaendelea japo tupate haya moja mbili baadaye inshallah. Nitaachilia na Sheikh Said ili aendelee inshallah. Jana kutokana na mada yetu tuliyozungumza, sijui mnakumbuka tulifikia wapi? Jana tulifikia umuhimu wa kusimamisha swala. Aha, mashaallah, kumbe vichwa vyenu vinafanya kazi vizuri wanafunzi vijana. Jana tulifikia umuhimu wa kusimamisha nini? Swala. Unajua swala tumelipa uzito zaidi kutokana na kwamba wengi wetu hususan vijana tunaidharau na kuipuuza swala. Tunajua swala kwamba ni jambo la mzaha, tunalifanyia mzaha tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamzuilia mja kufanya mambo maovu pamoja na mambo. Uovu ni upi? Uovu ni yale mambo yote ambayo utayafanya ambayo yatamkasirisha Mwenyezi Mungu, ambayo ni makosa kuyafanya: kusengenya, kuiba, kusema uongo, kudhulumu. Huo wote ni uovu. Kwa hiyo inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamzuilia mja kufanya mambo maovu na mambo machafu. Fahshai, uchafu. Uchafu kama upi? Zina. La taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kwa hiyo ikiwa ni mtu mwenye kusimamisha swala, sio mwenye kuswali, kwa sababu wengi wetu tunajua kwamba tunafanya kitendo hichi cha swala, lakini hatusimamishi swala zetu inavyopaswa. Na Mwenyezi Mungu kaahidi moto kwa wale ambao wenye kuswali. Kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itamthibitikia nani? Yule mwenye kuswali, sawa? Adhabu kali itamthibitikia nani? Yule mwenye kuswali. Maswahaba walipoisikia hii aya walilia sana, na wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza, kwa sababu wao wanafanya hii ibada ya swala. Lakini ikaendelea tena, alladhina hum an salatihim, ambao wanaswali wanavyotaka wao, wanavyojua wao, sawa? Hivyo mnachotakiwa kufanya ni kuzisimamisha swala zenu. Kusimamisha swala ni vipi? Ni kuacha uovu na kuacha machafu, sawa? Ni kumwelekea Mwenyezi Mungu na kufanya istighfara kwa wingi, kwa sababu tunamkosea Mungu, sawa? Ni kufanya nini? Nani ambaye hajawahi kusema uongo darasa? Nani ambaye hajambisha mamake? Nani ambaye hajamletea maneno dharau mamake?
Lakini unapofanya jambo mwisho wa siku unatakiwa kurudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili kuweza kuiendeleza swala yako, ili kuweza kuisimamisha swala yako. Sawa, ndugu zangu wa Islam. Inshallah, kama nilivyozungumza kwamba leo hali yangu kidogo haipo vizuri, shiko na mafua kidogo. Naomba nitaomba radhi nafunzi kwamba mniruhusu. Nataka niende nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Labda baada ya hapo mwenye swali atakayekuwa na swali yoyote aweze kuniuliza, tutakuja kuendelea na mada kesho tukijaliwa. Na vile vile ukizingatia sasa hivi muda wa swala tayari umewadia, adhana tumeshaisikia, hivyo kwamba tutaenda kuswali kabisa. Lakini mwenye swali dakika moja aulize swali lake. Tazama, mimi swali langu ni kwamba kama imetokea umemkera binadamu mwenzako au mtu yoyote yule Muislamu, alafu sasa unajisikia taabu kuna kumomba msamaha kwa sababu unahisi kwamba atakuwa na kisasi na wewe labda, au kama katangulia mbele za haki, je, hii inakuwaje? Na ikiilivyo kwamba sharti mtu huyu kwanza akusamehe yeye ndipo Allah akusamehe, sasa unajisikia taabu kumfuata au labda katangulia mbele za haki au humjui, hapa hukumu yake inakuwaje ustaz? Kwanza jambo lolote linahitaji nini? Imani. Kila kitu kinahitaji nini? Imani. Imani kwanza. Sawa, eh? Na kwa mujibu wa taratibu za ibada zetu tunazozifanya, ibada yoyote ambayo unaifanya lakini ikawa huna imani na ibada ile, basi ibada ile inakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa haikubali. Sijui tuko pamoja? Kwa hivyo unachotakiwa kufanya si kuangalia tu kwamba umemkosea binadamu mwenzako, halafu eti unamuonelea nini? Unamuonelea taabu, unamuonelea aibu. Hapana. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamkosea sana. Sawa, eh? Lakini mwisho wa siku tumetakiwa kumomba nini? Msamaha, maghfira. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Sawa, eh? Kwa hivyo sisi binadamu, kama ni binadamu na ni Muislamu kamili aliyekamilika, basi naamini kwamba ukimfuata ukamtaka radhi, ukamuomba radhi, basi bila shaka atakusamehe na atakuwa radhi. Sawa, eh? Sawa. Naam, kuna mwingine mwenye swali?